Tasi ya pili uakifishaji. Kuna alama ngapi za uakifishaji? 16. Kuna nukta au kikomo, kuna kipumua au mkato ndio koma. Kuna nukta mkato, nukta pacha, kiulizi, alama hisi, alama za mtajo, mkwaju, kistari kifupi, kistari kirefu, mabano, kibainishi, herufi kubwa, mdokezo, kinyota na herufi nzito. Swali ambalo nilikupa la kwanza lilisoma vipi? Eh? Vizuri, akifisha kifungu, mzee alimwambia mwanawe njoo nikupeleke kwa babu yako angalau umjue mtoto aliuliza nani babu. Kwa hivyo unaanza vizuri. Mzee kutio. Mimi nakufunza Kiswahili mimi. Kwa sababu wewe unakimbia kubwakia. Njoo chukue. Nimekushikia dawati. Unaona utumi Kiswahili? Na ukifeli utasema oh, mwalimu anipendi huyu mwalimu. Eh. Kitu nimefikiria tu. Kwa hivyo mzee alimwambia mwanao, unaanza mzee kwa herufi kubwa. Kumbuka ni uakifishaji, si ndio? Mzee alifanya nini? Alimwambia mwanawe. Baada ya mwanawe, kumbuka hapo, unaweka nini? Unaweka koma. Si alimwambia mwanawe? Alafu unasema njoo. Anasema njoo nikupeleke kwa baba yako angalau mjue. Angalau mjue. Naweka kitole. Si haya ni maneno ya kuzungumzwa. Semi ya lisi. Kwa hivyo unafungia. Lazima uandike kikamilifu, si vile nimeandika. He. Mtoto aliuliza, unaanza tena. Kwa sababu ni sentensi tofauti. Mtoto aliuliza. Unaweka sasa nini? Koma. Nakumbuka maneno ya usemi halisi au maneno ambayo yanasemwa moja kwa moja. Yakianza iwapo hata yameanza katikati ya sentensi, yanaanza kwa herufi nini? Kubwa. Nani babu? Na hili ni swali. Nani babu? Na unafungia kwa sababu ni maneno. Kwa hivyo kwanza unaweka kiulizi kisha unafungia. Swali la pili. Akifisha sentensi ifuatayo kubainisha dhana tatu tofauti. Dhana ni kuonyesha maana tatu. Unaakifisha kuonyesha maana tatu. Julius Kipto, mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Kwa hivyo tuandike sentensi hiyo hapo. Julius, kuwa makani makinifu. Kipto mwanawe Kungu na Justin. Sentensi inaendelea. Kwa hivyo Julius Kipto, mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Sentensi ya kwanza kuakifisha kuleta maana, unasema Julius Kipto, mwanawe Julius Kipto, mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Kwa hivyo unaweka tu koma baada ya nini? Na Julius. Maana ya kwanza ndio hiyo. Maana ya pili ni Julius Kipto. Kwa hivyo na maana wawili tofauti. Julius, unasema tena Kipto
mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Hiyo ndio maana ya pili, dhana ya pili. Dhana ya tatu ni ya kuonyesha ufafanuzi. Kwa hivyo hapa unaweka koloni. Julius Kipto unaweka nini? Koloni. Mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Umeakifisha. Ya tatu tutasema hivi, Julius Kipto akukuteka, utaweka alama ya kuakifisha hapo. Alama ya kuakifisha itakuwa kwa mwanawe. Utaweka kwenye mabano. Mwanawe Kungu. Si unaelezea Julius Kipto? Unasema ni mwanawe Kungu, lakini sasa unaweka kwenye mabano. Na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Maana ya tano, tulisema ile ya Julius. Vizuri. Kuna maana tofauti unaweza kusema. Unasema Julius, au pia anaitwa nani? Kipto. Kwa hivyo unaweka mshazari. Alafu sasa unaweka nini? Koma. Mwanawe Kungu na Justin walikiletea kijiji chao sifa. Sio unaona? Hiyo ndio ya mwisho. Nikirudia swali. Haya, vizuri, tuendelee. Mwaka 2013, tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili tofauti ya kistari kirefu. Utunge sentensi kuonyesha matumizi mawili. Na nilikwambia ukitunga ile sentensi lazima useme umetumia kistari kirefu vipi, si ndio? Kwanza, sentensi ya kwanza. Nasema alinunua, unaweka kistari kirefu, si ndio? Alinunua, unaanza samani, kwanza sema alinunua matunda. Hiyo sentensi inaweza kuwa imekamilikia pale, lakini unafafanua zaidi. Alinunua nini? Maembe. Nini tena? Mapapai. Aha, machungwa vile umesema, si ndio? Matango. Kwa hivyo hapo, na unasema, nimekwambia unasema umetumia vipi pale kwenye sentensi? Umetumia kufanya nini? Kufafanua au kutolea maelezo zaidi. Kufafanua. Usitunge tu sentensi. Jifunze kufanya hivyo. Pili, utumika kubadilisha maoni. Na unatunga sentensi yako. Waite wale. Waweka kistari kirefu pale. Alafu sana unasema nini? Hapana, hawa. Kwa hivyo hapa umebadilisha mawazo. Lazima sentensi ukamilishwe kabisa kwa kitone. Kubadilisha maoni ama ni mawazo? Maoni. Kubadilika kwa maoni. Si unaona? Basi mwanangu, unaweka nukuu maneno hayo, si ndio? Alafu unaanza hapa. Hivyo ndivyo tutafikia nini? Vision 2030. Wewe waonaje? Si yote ni yeye amesema. Ni kitune tutamalizia hapa. Nakamilisha. Kwa hivyo basi mwanangu, unaweka nukuu ikiwa peke yake. Alafu unaanza, hivyo ndivyo tunaweza kufikia Vision 2030. Kitone. Wewe waonaje? Na hii wewe yaje kwa herufi kubwa kwa sababu ya kitone cha mekamilisha ya sentence. Unaweka nukuu hapa kutoka hivyo. Sini sawa? Aya, kuna swali lilofuata tulifanya. Akifisha shangazi. Shangazi alimwambia mwanawe, njoo ni kupeleke kwenu njioni. Mtoto aliuliza kwetu wapi. Kwa hivyo unaanza, shangazi alimwambia mwanawe.
Basi unajua shangazi naanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni mwanzoni. Mwanawe unaweka nini? Koma, si ndio? Njoo, nilikwambia maneno ambayo yamesemwa moja kwa moja, hata yakianza katikati ya sentensi, hata kama ulikuwa umetumia kwa mwanzo kwa herufi kubwa. Kwa hivyo njoo. Njoo ni kupeleke kwenu jioni, si ndio? Baada ya jioni unaweka nini? Kitone na unafungia. Mtoto aliuliza. Mtoto inaanza kwa herufi kubwa, kumbuka hivi. Kwa sababu hapa tulimaliza mtoto aliuliza, si ndio? Baada ya mtoto aliuliza, baada ya aliuliza unaweka koma. Alafu kwetu wapi? Si anauliza. Nakumbuka haya yote unafungia. Na hapa ni kiulizi, kwetu wapi? Na kwetu kianza inaanza kwa herufi. Si ni maneno yale yamezungumzwa. Kwetu wapi? Hilo lilikuwa swali la mwisho. Soma swali linalofuata. Si tulitunga hata awali. Kwanza tulisema ni kufungia maneno ya kigeni, si ndio? Unasema wageni waliandaliwa irio. Irio unaweka nini? Ukumbi mbili. Si ni sawa? Pia kufungia anwani. Nimewahi kusoma riwaya ya Guu za Jadi. Si unafungia Guu za Jadi? Kuonyesha neno lina maana nyingine tofauti na ile iliyotolewa. Wakuu wetu hupewa chai. Si ni maana tofauti hapa ni maana ni hongo, si ndio? Si kinywaji. Pia kufungia neno ambalo matumizi yake hayajakubaliwa katika lugha ya Kiswahili. Au wakati unafungia misimu. Unasema mbuyu ameleta noma leo asubuhi. Unapigia mbuyu na unapigia noma. Ni misimu. Nitakufungia ni misimu, nitakufunza ni maneno ambayo yanakuja na yanaenda. Siku hizi watu watumii mbuyu. Ilikuwa msimu ambao ulikuwa unatumiwa na vijana si sheng na ukaenda. Siku hizi unatumia noma. Hata hujawahi kusikia, unaona? Kama unatumia wewe, una shida wewe. Pia utumie wakati unanukuu dondoo kutoka kitabuni. Si ni sawa? Haya. Tufike pale.